Haleluya. Bwana asifiwe. Kama una kimoyo cha korosho, tafadhali usiombe mafuta haya. Ghafla unaweza ukatembea kwenye utajiri ambao watu watasema huyu sio Mungu, huyu sio Mungu. Sio leo siku hizi mtu tu akinyanyuka kidogo anamjumlishia na. Haleluya. Lakini utajiri na heshima ukaa kwa nani? Kwa Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu naye ana utajiri kwa ajili ya wale walio wa kwake. Na utajiri wa Mungu sio utajiri wa kimchezo. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Anaweza akaamua kavimwaga mpaka wanadamu wakashangaa. Lakini kama unaogopa kusemwa, wewe baki na baisikeli. Ukiendesha baisikeli hakuna mtu atakusema. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu kae. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Karibu katika wiki letu lingine ambalo Bwana ametupa kwa mwezi huu wa pili. Tunamshukuru Bwana aliyetupa nafasi ya kuendelea. Tulikuwa tuishie Januari, lakini Bwana akatupa nafasi hii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuko kwenye maandalizi ya muhula au majira mapya. Maandalizi ya muhula au majira mapya. Maandalizi kwa ajili ya muhula au kwa ajili ya majira mapya. Wakati muhula au majira mapya yanapotaka kuadia, Mungu huwaita watu wake kwenye maandalizi au waletea watu wake maandalizi. Mungu hajawahi fanya kazi na mtu ambaye hajaandaliwa. Maandalizi yanaamua utendaji. Na Mungu anaandaa watu kwa sababu kila muhula una utendaji wake. Na ili tuweze kukopu na muhula, maandalizi ni muhimu. Kama una maandalizi ya kiwango fulani, unaweza usikopu na muhula huo. Muhula utakuacha nyuma na muhula unaweza ukakuacha mbali sana. Yesu atukuzwe. Haleluya. Sasa tumesafiri mbali mrefu kidogo. Safari ya karibia mwezi mzima au ya mwezi mzima. Siwezi ongea kila kitu ambacho nimeshaongea huko nyuma. Ila kitaka kuelewa tumetoka wapi. Kama ulikuwa haupo, tafuta CD, tafuta DVD na wewe upate kujua yale ambayo Bwana ametusemesha kwa ajili ya kutuandaa kwa muhula huu. Ila kuanzia jana tulianza kuongelea juu ya majira mapya na uwepo wa Mungu. Majira mapya na uwepo wa Mungu.
Majira ni kutembelewa kimungu. Majira ni kutembelewa kimungu. Huwa yanaitwa majilio. Huwa yanaitwa majilio au kutembelewa kimungu. Majira ni kutembelewa kimungu. Kwa hiyo kuna uwepo maalum huwa upo kwa ajili ya kipindi maalum. Huwa kuna uwepo maalum unaoachiliwa kwa ajili ya kipindi maalum. Na ule uwepo huwa unafanya kazi na hicho kipindi mpaka hicho kipindi kiishe. Nilikwambia majira ni mwanzo wa jambo mpaka mwisho wake. Kuna kitu kinaitwa majira, kuna kitu kinaitwa wakati. Wakati ni muda wa tukio. Ila majira ni mwanzo wa jambo mpaka mwisho wake. Ni mwanzo wa jambo kuanza mpaka pale linapokwenda kuishia. Majira yanaanza na huwa yana mwisho. Mwanzo mpaka mwisho ndio huwa yanaitwa majira. Majira yanaweza yakawa ndani ya miezi, yanaweza yakawa ndani ya miaka. Kiroho majira yanaweza yakawa kipindi fulani kimetengenezwa kimungu ambacho ndani yake Mungu ana jambo maalum la kufanya. Na uwepo wake huwa uko juu ya hicho kipindi mpaka akamilishe hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majira huvuta uwepo wa Mungu kwa ajili ya hayo majira. Majira huvuta uwepo wa Mungu kwa ajili ya hayo majira. Nilikwambia jana juu ya tofauti iliyopo kati ya uwepo wa Mungu kwa ajili ya majira na uwepo wa Mungu wa siku zote. Sio kwamba hatuna Mungu. Haleluya. Kuna uwepo wa Mungu ambao uko kwa ajili ya majira fulani, tofauti na ule uwepo wa siku zote ambao tunatembea nao. Haleluya. Kibiblia mahali pengine ilo neno limetumika kama upako. Limetumika kama upako, nguvu za Mungu. Ni kipindi maalum chenye uwepo maalum au mafuta maalum ya kutenda jambo fulani kwa ajili ya hayo majira. Majira yakiisha, ule uwepo huondoka, huja uwepo mwingine kwa ajili ya majira mengine. Mungu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 19. Mstari tumekuwa nao kwa muda, lakini kuna kipengele cha muhimu kiko pale ambacho tutaendelea nacho kwa wiki tena. Majira ni kutembelewa kwa uwepo maalum. Uwepo maalum unafunuliwa kwa watu. Na kwa kweli uwe makini na majira. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Maana yake kuna uwepo utakao kuwepo kwenye hiyo hizo nyakati. Na huo uwepo ndio unaleta kuburudishwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
anasungumzia juu ya nyakati ambazo hawa watu zilikuwa ziko mbele yao na walitakiwa waingie kwenye toba. Swala la toba tumesha liongelea kwa kina sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini toba ilikuwa inalenga kumleta Bwana, ili kwa kwake Bwana, kwamba kinachosababisha kile kipindi kiwe kitakavyokuwa ni uwepo wa Bwana utakaokuwa ndani ya kile kipindi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, kinachofanya majira mapya ni upako mpya. Kama upako ni ule ule, majira ni yale yale. Kuna mtu anaongea naye? Okay, ngoja tusome kile kitabu cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Majira mapya yanakuwa majira mapya pale ambapo panakuwa na jambo jipya. Na jambo jipya linakuwa jipya pale ambapo kuna kitu kipya kimetokea. Kwa hiyo majira mapya ni uwepo ambao haukuwepo unakuja. Ni uwepo tofauti kwa ajili ya majira tofauti. Mungu amepanga vipindi tofauti huko duniani kiutendaji. Na kila kipindi kikifika, Mungu anafunua uwepo wake kwa ajili ya hicho kipindi. Sio kwamba Mungu hayupo, tuko na Mungu siku zote. Lakini kuna uwepo maalum kwa ajili ya kipindi maalum. Mungu wetu asifiwe. Luka sura ya 19 mstari ule wa 41 mpaka 44. Anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke na kukuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Angalia hilo neno, majira ya kujiliwa. Kwa hiyo majira, kuna kitu kinakuja. Hayajawa majira mpaka kuwe na majilio. Kuna mtu ninaongea naye? Kwa hiyo kinachofanya majira mapya ni majilio mapya. Kama hakuna majilio mapya, hakuna majira mapya. Kuna mtu ninaongea naye? Kwa hiyo kinachobadilisha majira ni ule uwepo ulioko ndani ya majira hayo. Majira yakibadilika, uwepo wa Mungu, viwango vya uwepo wa Mungu huwa vinabadilika. Vinabadilika. Kitabu kile cha Isaya 40 mstari wa kwanza mpaka wa tano tulisoma pale, turudie tena pale ili tuweze kwenda pale ambapo tunatakiwa tuende siku ya leo. Majira yakibadilika, viwango vya uwepo vinabadilika. Ni uwepo wa Mungu unakuja. Siku ni zile zile, utazihesabu kama siku zingine, lakini kuna uwepo maalum uko juu yako kwa ajili ya jambo maalum. Isaya 40 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tano anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipo potoka patakuwa pamenyoka. Na palipo paruza patazawazishwa. Angalia mstari wa 15. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja. Mungu wetu asifiwe. Anaposema utukufu wa Mungu utafunuliwa, maana yake ulikuwepo lakini ulikuwa umefichwa. Kitu chochote kinachofunuliwa sio kwamba akipo, kipo lakini kimefichwa. Anasema na utukufu wa Mungu utafunuliwa, maana yake kulikuwa na utukufu ulikuwa umefichwa na majira ya kufunua yalikuwa yamewadia. Lakini nilikwambia Mungu wakati wa majilio huwa anatanguliza kwanza kitu kinaitwa matengenezo. Huwa anatuma ujumbe wa matengenezo kwa watu wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na yalikuwa ni majira ya kuondoa vita kwa ajili ya kuleta kipindi cha amani kwao. Anawaambia waambieni utulizeni mioyo ya watu wangu, tulizeni mioyo ya watu wangu Yerusalemu. Waambieni kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha. Maana yake wakati Mungu akiongea walikuwa kwenye kipindi cha vita, na kile kipindi kilisumbua sana mioyo yao. Mioyo yao ilikuwa haina utulivu kwa sababu ya kipindi cha vita walichokuwa wanapitia. Na Bwana ni kama anawaambia majira haya yamepita, majira mapya yanakuja. Nataka ni ufunue tena utukufu wangu kwenu. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo yalikuwa ni majira ambayo Mungu alikuwa anawajilia. Mungu alikuwa anakuja kufunua utukufu ambao ni tofauti na kile kipindi walichokuwa wanakipitia. Mungu ana wakati wa kufunua utukufu. Na utukufu ndio unaobadilisha majira. Majira hayabadilishi utukufu, ila utukufu ndio unabadilisha majira. Kuna mtu ninaongea naye. Sema utukufu ndio unaobadilisha majira. Sasa kama Mungu alikuja kwako kwa kiwango cha utukufu fulani, elewa kama majira yamebadilika na viwango vya utukufu lazima vibadilike. Kuna mtu ninaongea naye. Okay, fungua kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Majira ni Mungu kujifunua kwa watu wake kwa upya, kwa ajili ya utendaji wa jambo jipya. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wakorinto, Korinto wa pili sura ya 3, mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18. Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utachi tunarudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanani na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho. Angalia, Biblia inasema kuna utukufu hata utukufu. Maana yake viwango vya utukufu havifanani. Kama Mungu analeta utukufu wake, elewa kama utukufu ulikuwepo, maana yake ni kama analeta kiwango kipya cha utukufu. Kuna mtu ninaongea naye. Kama majira ni Mungu kuleta utukufu wake, kama majira ni Mungu kujifunua, kama majira ni uwepo wa Mungu kwa viwango vya yale majira, elewa kama Mungu alikutembelea kwa utukufu wa aina fulani majira haya, elewa majira mapya lazima yawe na utukufu mpya. Na Biblia inasema tunabadilishwa toka utukufu hadi utukufu. Maana yake utukufu ukitokea, mabadiliko ya kimaisha yanatokea. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye. Ndani ya utukufu wa Mungu ndiko kuliko na mabadiliko yetu. Kwa hiyo Mungu anapojifunua kwa utukufu wake ni kama anakuja kubadilisha kitu fulani. Utukufu wa Bwana unapofunuliwa ni kwa ajili ya kitu kinachotakiwa kubadilika.
kama hakuna mabadiliko yaelewa pia hakuna majira mapya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe nikwambie, majira ya mvua yakipita, ukiingia majira ya kiangazi, unajua kabisa hata hali ya hewa inakuonyesha niko kiangazi. Hata joto linakuonyesha uko kiangazi. Majira ya mvua, hali ya hewa inakuonyesha tu kwamba uko kwenye kipindi cha mvua. Hali ya baridi inakuonyesha tu kwamba ni majira gani. Kuna mabadiliko yanayoambatana na majira. Na nakwambia majira yoyote ya kiroho yamebeba mabadiliko pia kiroho. Hakuna mabadiliko kabla majira hayajadhihirishwa. Majira yakidhihirishwa, ndani ya majira kuna utukufu ambao ndani ya ule utukufu Mungu anataka kubadilisha kitu fulani. Kama Mungu anaitembelea huduma yako, elewa kuna mabadiliko yatakayotokea kwenye huduma yako. Kama Mungu anakutembelea katika eneo lako la uchumi, maana yake huo utukufu utabadilisha uchumi wako. Utukufu ukijifunua, kuna mabadiliko huambatana na ule utukufu. Sasa kama yalikuweko mabadiliko ya kiwango fulani, utukufu mpya ukija hauwezi kuja kwa kiwango kile kile. Lazima uje kwenye kiwango cha utukufu hadi utukufu. Na Biblia inatuambia utukufu hadi utukufu mpaka wapi? Anasema Bwana ataufunua utukufu wake na wote wenye mwili watauona. Unajua kwa nini watauona? Kwa sababu utukufu utakubadilisha kwa kiasi ambacho kila mtu atajua kuna kitu kimebadilika. Kama ni kihuduma, utabadilisha huduma yako na mtu atajua kabisa kwamba level ya huduma ya huyu mtu, level ya uimbaji, level ya kuhubiri, level ya kufundisha, level ya kila alichokuwa anafanya hakiko pale. Kuna kitu kimebadilika. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Uwezi badilika kabla hujatembelewa. Msalimie jirani yako, mwambie uwezi badilika kabla hujatembelewa. Utakuwa yule yule mpaka Mungu akutembelee. Na Mungu hawezi kukutembelea akakuacha vile alivyokukuta. Yule mtu aliyekuwa kwenye birika la Sulemani miaka 38, mtembeleo wa siku moja ulivunja hali yote iliyokuwepo ya miaka 38. Mtembeleo wa dakika moja unaweza ukavunja rekodi. Unaweza ukabadilisha historia ya mtu. Mtembeleo wa dakika moja. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Majilio ni mafuta ambayo Mungu anayaachilia juu yako, ambayo ndani ya yale mafuta yamebeba mabadiliko yako. Fungua kitabu kile cha Samueli. Kitabu kile cha Samueli. Yaelewe mabaya. Yatakusaidia kufika pale Mungu anataka kufikishe. Kama Mungu amekanyaga kwenye biashara yako, sifikiri biashara yako itaenda vile. Kama Mungu amekanyaga kwenye ofisi yako, ofisi yako haiwezi kuwa vile. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kila majira yana jambo jipya la kuzaliwa. Kila majira yanazaa jambo jipya. Yanaleta jambo ambalo halikuwepo. Kuna mtu ninaongea naye. Kitabu hicho cha Samueli, majira ni kutembelewa kiungu, ambayo kutembelewa huko kunaleta mabadiliko kwenye lile eneo ambalo umetembelewa. Kama Mungu ameitembelea ndoa, ndoa lazima ibadilike. Kama Mungu ametembelea familia, familia inabadilika. Mungu akitembelea taifa, taifa linabadilishwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiuchumi. Kuna mtu ninaongea naye. Kile ambacho kimetembelewa huwa kinajulikana kwamba kimetembelewa baada ya kubadilika. Mtembeleo wa Mungu ni wa kiroho, lakini unaoleta mabadiliko ya kuonekana. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu anatutembelea kiroho, lakini huo mtembeleo wake unafanya vitu vya kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana Biblia inasema na wote wenye mwili watauona huo utukufu. Sio kitu kitajificha. Kila mtu atajua huyu mtu
katembelewa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, kitabu kile cha Samueli hiyo sura ya 10. Biblia inasema ndipo Samueli, mstari wa kwanza, tunasoma kwa kurukaruka kwa sababu ya muda. Mstari wa kwanza. Anasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake. Akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israel, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Mstari ule wa sita, Biblia inasema na roho ya Bwana, baada ya kutiwa mafuta, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ninachotaka uone, angalia mabadiliko ya huyu kijana aliyekuwa anaitwa Sauli kipindi hicho akiwa kijana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kipindi maalum cha kutembelewa na Mungu kwa Sauli. Na kile kipindi kinaambatana na mafuta, na yale mafuta lengo lake lilikuwa ni kumbadilisha Sauli na kumfanya kuwa mtu mwingine. Sio kuwa mtu mwingine kwamba sura ilibadilika, alikuwa mweupe akawa mweusi au akawa wa rangi fulani. Alikuwa ni mtu yule yule, lakini kuna kitu kwake kimebadilika. Hakuna mtembeleo wa kiungu usio na mabadiliko ya kiungu. Mungu akikutembelea, kuna kitu anabadilisha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu kijana alikuwa kijana tu wa kawaida, yuko hapo nyumbani na baba yake. Na baba yake akamtuma akamwambia, Yasee, hebu kimbia katafute punda, wamepotea. Ameenda kutafuta punda kama siku tatu. Kumbe wale punda ni Mungu ameweka, tu barabara ili aweze kumkamata. Unajua sio kila shida ni shida. Mzalimie mjirani yako mwambie sio kila shida ni shida. Shida nyingine inakusogeza kwenye muujiza wako. Uwe fikiria hao punda wasingepotea. Alafu fikiria ni wale vijana wakorofi, baba anamwambia katafute punda, anasema siendi. Hawa anamwambia baba naenda, alafu ana cross anaenda mahali pengine. Alafu anamwambia baba najua nimetafuta punda sana. Kumbe hajaenda kutafuta punda, alikuwa na marafiki zake hapo. Angepoteza huo muujiza wa kuwa mfalme. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kutii kwake mzazi wake kulimpeleka pia mahali pa muujiza wake. Sasa Biblia inasema Samueli akachukua mafuta akampaka. Na yale mafuta yalipokuja juu yake, roho akuja saa ile, roho alikuja baadaye. Alipakwa mafuta na roho Bwana akawa hajaja kwa ajili ya ile kazi. Kumbuka nitakwambia hapo mbele kidogo. Lakini baada tu ya kupakwa mafuta, yale mafuta ilibidi yavute uwepo kutoka mbinguni. Ule uwepo ukaja juu ya Sauli. Sauli akabadilishwa akawa mtu mwingine. Na unajua Biblia inasema kuna wakati alitabiri mpaka watu wakajiuliza, hivi Sauli naye yuko miongoni mwa manabii? Nini kimempata mtoto wa Kishi? Unajua, ngoja nikwambie, kama watu hawajajiuliza maswali kwako, hakuna kitu kimebadilika. Lazima yaweko maswali ili kuonyesha kwamba kuna mabadiliko. Muulize jirani yako, mwambie kuna maswali yote wanadamu wanajiuliza juu yako. Mzalimie mwenzako, mwambie hakuna mtembeleo wa kimungu ambao hautakuachia maswali kwa wanadamu. Ukiona wanadamu hawajaongea chochote, bado hawajaona chochote. Ukiona wanadamu wameanza kuongea, elewa kimeonekana na kimejulikana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye. Ngoja tusome mstari wa 10. Tusome hapo mstari wa 10. Anasema utukufu wa Mungu ukifunuliwa, wote wenye mwili watauona. Ni ngumu sana kuficha kitu ambacho Mungu amefanya. Ni ngumu sana. Unakumbuka yule mtu ambaye Bwana Yesu alimtendea muujiza akamwambia usiseme kwa mtu yoyote, usiseme. Unajua anatoka pale anahubiri kila mahali. Yesu anafika mahali anatembea kwa kujificha sasa, maana ameshatangazwa kila mahali kwamba yupo. Ni ngumu sana kuficha kitu ambacho Mungu amefanya. Ni ngumu sana.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, unaweza ukaficha moto, uwezi ficha moshi. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona watu wajaanza kunongona, hakuna kitu kimeonekana. Ila ukianza kusikia watu wananongona kwa ajili yako, wananongona, elewa ndio, hiyo ni dalili kwamba kuna kitu cha tofauti kimeanza kuonekana. Kuna kitu cha tofauti. Kama una swali lolote unaloulizwa na mtu kwamba ndugu imekuwa kwaje, kama una swali lolote, basi wewe ni yule yule wa jana. Kama hakuna vikao vinakaa kwa ajili yako kukujadili, bado hakuna kitu kimeonekana. Wewe ni kuambia, wakati kitu kimeonekana, wanadamu watakujadili kwa mema, watakujadili kwa mabaya, lakini lazima wakujadili. Wako watakao msema ni Mungu, wako watakao sema vinginevyo. Lakini kikionekana kitu, lazima mdomo uongee. Na ngoja nikusii, kama hutaki kuongelewa, usiombe muhula mpya ukutembelee. Salimia mwenzako, mwambie kama unaogopa maneno, naomba utusindikize tu, usije ukakutana na haya mafuta. Maana baada ya muda lazima kuna kitu kitaonekana, na lazima wataanza kuongea. Unajua, kuongelewa vyema, kuongelewa vibaya ni kuongelewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama una kimoyo cha korosho, tafadhali usiombe mafuta haya. Ghafla unaweza ukatembea kwenye utajiri ambao watu watasema huyu sio Mungu, huyu sio Mungu. Si unajua siku hizi mtu tu akinyanyuka kidogo wanamjumlishia na. Haleluya. Lakini utajiri na heshima ukaa kwa nani? Kwa Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu naye ana utajiri kwa ajili ya wale walio wa kwake. Na utajiri wa Mungu sio utajiri wa kimchezo. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Anaweza akaamua akavimwaga mpaka wanadamu wakashangaa. Lakini kama unaogopa kusemwa, wewe baki na baisikeli. Ukiendesha baisikeli hakuna mtu atakusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ghafla Mungu akuhamishe kwenye baisikeli, akupeleke kwenye hama, akupeleke kwenye lazima imekuwa kwaje? Mbona huyu mtu tunamuona tu, tunatembea naye, tunaishi naye hapa, tunakula naye, kulikoni? Mtoto akisha amepatwa na nini? Haleluya. Mzalimu mwenzako, mwambie jiandae kuwa gumzo mtaani. Kuna mafuta yakija, utakuwa gumzo. Lazima utakuwa gumzo. Biblia inasema hivi: basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wanasemezana, ni nini hili limempata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa ni mithali. Je, Sauli pia yuko miongoni mwa manabii? Mungu asifiwe. Unajua, kuna kitu Mungu anaweza kafanya kwa watu kikawa ni mithali, maana hawakukutarajia. Wewe ni kuambie, kama walitarajia Sauli kuwa nabii, wasingejiuliza haya maswali. Ni kama kilitokea kitu ambacho hakuna mwanadamu aliwaza, kwamba mtoto wa Kisha atakuwa hivyo. Inawezekana nyumba yenu ilishakadiriwa kwamba ni nyumba ya kiwango fulani. Ngoja, Mungu anapomuinua mtu katikati ya hiyo nyumba akawa wa kipekee, lazima mjadala utaanza. Wanajiuliza, nini kimempata mtoto wa Kishi? Na yeye je, ni miongoni mwa manabii? Msalimie mwenzako, mwambie kuna mafuta yanaenda kukubadilisha kiasi ambacho yataleta gumzo. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie unajua kuna watu wanakujua kama sasa, lakini watashangaa sana watakapokuona baadaye. Ni yule yule.
Nini kimempata mtoto wa Kishi? Kitabu kile cha Marko sura ya sita. Mafuta yanapokuja yanaachilia kitu ambacho ni kipya. Yanaachilia kitu kipya. Ambacho hicho kitu kila mwanadamu atajua kwamba kuna kitu kipya kinatembea na mtu fulani. Haleluya. Jiandae kwa ajili ya kutembelewa kwa namna mpya itakayoleta kuvunja rekodi ya kilichopo sasa kwa ajili ya kile kitakachokuwepo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Marko sura ya sita. Mstari wa kwanza mpaka wa nne. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na nini na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni? Na maumbu yake wako hapa Petro, wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na jamaa zake na nyumbani mwake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Luka tulisoma jana pale ambao wakwepo, ngoja tusome hicho kitabu cha Luka alafu tuangalie nini kilileta gumzo. Mwambie mwenzako, jiandae kuwa gumzo. Gumzo kiuchumi, gumzo kihuduma, gumzo. Wataongea kwa sababu kuna kitu kipya kinaenda kutokea. Ni kitu ambacho wanadamu hawakutarajia kwamba kitu cha aina hiyo kitakuwa kwako wewe. Anasema huyu ni seremala, hata kitanda chake tunacho. Unajua kuna watu wamekukadiria maisha fulani, Aisee, usimkadirie mtu, maana kesho ya mtu imefichwa kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye anajua siku ya mtu itafananaje isipokuwa Mungu mwenyewe. Mtu anaweza akawa hivi leo na anaweza akawa mwingine kabisa kesho. Akishatembelewa Mungu akutembelee tu jamani, usipite na hii. Hii ni tamu sana isikupite. Haleluya. Luka 4:18 anasema, roho ya Bwana hii juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Angalia sasa, baada ya kupakwa mafuta, angalia kitu kilichotokea kwenye pale tuliposoma kwenye Marko. Sasa kwenye Marko anafanya vitu ambavyo vinaacha gumzo, hasa kwa wale waliokuwa wanamfahamu. Biblia inasema akarudi kwenye eneo la kuzaliwa kwake, pale alipozaliwa. Alipofika siku ya kuingia, wakaingia ibadani kawaida. Unajua aliposimama ile speech, yale mahubiri aliyoyatoa siku ile, yaliwaacha watu mdomo wazi kwamba huyu sio yule seremala. Alafu unajua inaonekana kuna miujiza ilitendeka pale, maana walijiuliza nini miujiza hii. Msalimie jirani yako, mwambie wale waliokujua. Unajua mtu mpya hawezi kukushangaa maana hakujui. Mungu na yeye huwa saa nyingine, na ndio maana uomba sana wale wanaokujua, Mungu aendelee kuwaweka kwanza mpaka waone. Kuna mtu ninaongea naye. Unajua watakao mshangilia Mungu sana ni wale waliokujua kwa siku nyingi. Miaka ya nyuma nilikuwa naishi mtaa unaitwa Kijenge, hapo chini hapo, na waliokuwa wanafahamu maisha yangu nyakati hizo, nikakutana na mmoja kati ya hao niliokuwa marafiki zangu wa nyakati hizo. Unajua waliponiona akasema,
kwa kweli Mungu umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima Mungu afanye kitu ambacho kitaleta utofauti kwa wale wanaokufahamu. Kitaleta utofauti. Na ndugu zako wenyewe watafika mahali watasema hivi ndio yule yule ndugu yetu, ndio yule yule. Si unajua mpaka ndugu zake Yesu walifika mahali hawakumuelewa, hawakumuelewa kabisa. Maana kaka yetu jamani tumezoea. Nini hatujawahi kuona kaka yetu akifanya vitu vya aina hii? Ni kitu gani kimempata? Na mahali pengine Biblia inasema wakataka kwenda kumkamata maana walifikiri wameruka na akili. Mungu asifiwe. Mungu akupe upako ambao utawashangaza watu wakiuona juu yako kabisa. Kama ni upako wa fedha, zikutembelee kwa kiwango ambacho wanadamu wakiona watashangaa. Kama ni upako wa kuhubiri, uhubiri mpaka watu waseme hivi ni yule yule. Hichi kiwango ya Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie ujawa gumzo bado hakuna kitu kimeeleweka. Na ninakwambia kinaenda kueleweka muhula huu. Kinaanza kwenda kueleweka. Ni muhula ambao Mungu anaenda kukutofautisha na mihula mingine. Kama hawajawahi kuongea huku nyuma, basi jiandae kuongelewa safari hii. Msalimie mwenzako, mwambie kama hujawahi kuongelewa kabisa, mwambie jiandae kwa vikao. Jiandae kwa vikao. Jiandae kwa vikao. Vitakaa kwa siri, vitakaa kwa wazi, vitakujadili kwamba kulikoni. Haleluya. Mama mmoja wa kawaida kabisa, wa kawaida kabisa, siku moja akafufua mtu wa kawaida kabisa, mshirika wa kanisani, sio mhubiri. Akafufua mtu. Unajua alifufua akakimbia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu fikiria watu wangeongeaje habari zake. Na alikuwa sio mkoa huu, ni wa mkoa wa jirani. Lakini alifufua mkoa huu. Mtoto alikuwa amekata pumzi. Ile kukata pumzi akamshika, akaomba, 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 akaomba. Chafia. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie hebu jiandae kwa yale mambo ambayo Mungu amekuandalia. Kuna mambo Mungu amekuandalia. Macho hayajaona, masikio hayajasikia. Macho yatakapoona na masikio yatakaposikia, ndipo gumzo litaanza. Amen. Amina. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Kitabu kile cha Wafalme nasungumza juu ya mafuta au kutembelewa kiungu. Kuna achilia alama ambayo wanadamu wataiona, wote wenye mwili watafanya nini? Yeye kwenye kitabu cha Isaya anasema ule utukufu utaonekana kwa wote wenye mwili. Sio kitu cha kujificha. Kitabu kile cha Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema na hao wana wa manabii waliokuwa wako Jeriko wakimkabili, walipomuona wakasema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Unajua, hujaelewa kitu nimeongea hapa. Kama unajua historia, hii historia imetoka hapo juu. Wakati Eliya alipofika mahali anataka kuondoka, alipotaka kuondoka ilikuwa iko safari ndefu sana kutoka Gilgal mpaka Jordan. Ilikuwa ni safari ndefu sana.
Alitoka Gilgal akaenda Bethel. Kutoka Bethel akaenda Jericho. Kutoka Jericho sasa ndo akaja Jordan. Na katika sehemu mbili alikutana na wana wa manabii. Na wana wa manabii wakamwambia, unajua bwana wako leo anaenda kutwaliwa. Unajua aliwaambia, najua nyamazeni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Akaenda katika ile safari mpaka alipofika mahali pa kupokea kile alichotakiwa kupokea. Unajua baada ya kupokea, watu wale wale waliokuwa wanamvunja moyo barabarani, hao hao wanakuja kuinama mbele yake. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Wale wale waliokuwa wanamwambia, unajua anaenda kutoa bwana wako, anaenda kuondoka. Najua manaka alikuwa anasema achana na hii safari. Achana na hii safari. Huyu jamaa anaenda kuondoka. Elia ni kama anaondoka hivi. Unamfuata mtu ambaye anaondoka. Ni kama alikuwa anamwambia achana na huyo mtu. Endelea na ustaarabu wako mwingine. Unajua akasema kama roho yako ishivyo na kama roho zintakuacha mpaka nimepata kila ambacho ni cha muula huu. Mpendo, wakati wa muula ni wakati wa kung'ang'ana mpaka umekamata kila ambacho kimewekwa ndani ya muula. Ulikuwa ni muula wa Elisha. Na Mungu alitaka aachilie kitu kwa Elisha. Lakini nashukuru, maana alijua majira ya kujiliwa kwake. Alijua kabisa ni wakati wa kupokea kijiti kutoka kwa Elia. Alijua. Na kwa kweli alilipa gharama. Hakuna muula ambao haudai gharama yako. Gharama yako mojawapo ni maombi, nilikuambia jana. Hakuna upako mpya bila kiwango kipya cha maombi. Ndio maana nikwambia muula na maombi huwa vinaenda pamoja. Kwa sababu maombi ndio yanaachilia yale mafuta yaliyoko kwenye muula. Kuna mtu ninaongea naye? Sasa Elisha, Biblia inasema alikuwa anamimina maji kwenye mikono ya nani? Ya Elia. Ndivyo Biblia inavyosema. Kazi yake ilikuwa ni kumimina maji. Mwambie mwenzako kutoka kumimina maji. Najua inawezekana watu wanakuona kama mtu ambaye umerosti. Kama mtu ambaye umechelewa huku duniani. Hujachelewa. Msalimie mwenzako, mwambie hujachelewa. Mwambie hata kama unamimina mikono kwenye maji kwenye mikono ya mtu, mwambie unataka unaenda kutoka kuwa house boy, utaenda kutoka kuwa house girl, utaenda kuishi maisha ambayo watu watajiuliza kulikoni huyu mtu. Amina. Hata kama ni yule duni kabisa. Hebu ngoja nikuulize, nikuonyeshe kwanza maisha ya Elisha. Najua kuna watu wengine hawamjui Elisha vizuri. Wanamjua Elisha akiwa nabii. Hawamjui Elisha mnawisha mikono. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Pili mstari sura ya 3 mstari wa 11. Lakini Yehoshafati akasema, "Je, hapana hapa nabii wa Bwana?" Sasa yeye anaitwa nabii wa nani? Wa Bwana. Ili tumuulize Bwana kwa yeye. Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli, akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Elia aliyekuwa mnawisha mikono. Mungu asifiwe. Aliyekuwa mfanya nini? Mnawisha mikono. Na ndio maana wana wa manabii walipomuona, waliona kama huyu kijana anapoteza muda. Maana alikuwa anamjua kama mnawisha mikono. Kutoka kwa mnawisha mikono mpaka mpaka wanainama mbele yako, nafikiri kuna kitu waliona. Na waliona nini? Anasema upako ule ule uliokuwa juu ya Elia, waliuona juu ya Elisha. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Kilichomtofautisha Elisha ni upako. Elisha ni yule yule, lakini kuna mafuta yalikuja juu yake yakatofautisha kipindi chake. Kuna mafuta yanaenda kutofautisha kipindi chako na kipindi hiki ulicho nacho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kuna watu wataona hicho kitu na watajua kwamba kuna kitu cha tofauti kiko juu ya fulani sasa. Kuna kitu kipya kiko juu ya fulani sasa. Akijifichi, sema akijifichi. Wote wenye mwili watauona huo utukufu. Na wako watakao mtukuza Mungu na wako watakao fanya nani hii. Usifikiri wote watakushangilia. Mafuta yanakuja juu ya mtu kwa ajili ya kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Nilisha kuambia nilipo kufundisha juu ya laana ya mafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Sema majira ya kimungu. Ni uwepo wa Mungu kuja kwa mtu kwa kiwango tofauti na kilichokuwepo. Kuna kiwango tofauti Mungu analeta wakati majira yanapokuja. Majira yakija yanabadilisha viwango fulani vya Mungu juu yako. Na majira ya kimungu yalitembelea Israeli. Nimesoma habari za taifa la Israeli, nikakuta kwamba Israeli ilitembea kwenye vipindi tofauti kama 10. Kutoka kuzaliwa kama taifa mpaka Yesu kuzaliwa, zilikuweko nyakati 10. Na nyakati zingine zilikuwa ngumu na nyakati zingine zilikuwa nzuri. Ngoja nikwambie, hata ugumu ni majira. Hata ugumu ni nini? Na ni Mungu huwa anayaruhusu. Sio kila majira ya ugumu yana shetani. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Okay. Ngoja nikupe mifano michache ya ili nilokusemesha kabla sijaingia ndani sana kwenye hilo somo. Majira ya taifa la Israeli. Nakufundisha hiki ili ujue majira pia ya kile ambacho unafanya. Kuna majira yanaitwa majira ya kwanza. Sema majira ya kwanza. Kila mtu ana majira ya kwanza. Kuna majira ya kitu kuanza. Na wakati kitu cha Mungu kikianza, huwa kinaanza kama punje ya haradali. Kinaanza kidhaifu sana. Biblia nasema ufalme wa Mungu ni kama punje ya nini? Ya haradali. Wakati jambo la Mungu likianza, huwa linaanza kwa sura ambayo sio kila mtu atakuwa anajua kwamba hichi kitu kinaenda kuwa kitu fulani. Sangini kinaweza kikaanza watu wakakizarau. Ni wale tu wenye ufahamu wa rohoni wanaweza wakajua kwamba okay, hichi kitu kina Mungu ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na ndio maana usiangalie unaanzaje. Wewe angalia kule mbele unaenda kumalizaje. Sio kuanza ndio shida. Kitabu kile cha Zakaria. Huwa kuna kitu, kuna mwanzo wa jambo. Kuna majira ya kwanza. Majira ya kwanza sio mazuri sana. Mwanzo wa kila kitu ni mgumu. Kuna mtu naongea naye. Na ndio maana unatakiwa kuwa na moyo mkuu wakati ukianza kitu. Mara nyingi wakati ukianza kitu watu wakukutia moyo ni wachache sana. Maana ni kama unajua nyumba ikiwa kwenye msingi, wakati ukichimba hakuna mtu anajua hiyo nyumba yako itafananaje. Ukiisha ipaua ukaipiga na rangi, kila mtu anasema wao ndio ile nyumba. Sasa wakati ukianza ni wakati wa kudharaulika. Watu wanaweza wakakudharau leo, lakini kesho watampa shikamoo Mungu wako. Kuna mtu ninaongea naye. Salimia mwenzako, mwambie haijalishi unaonekanaje leo, ni kwa sababu uko kwenye mwanzo. Zakaria 4. Mstari ule wa 10. Anasema, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizo saba ndizo macho ya Bwana yapigayo mbio huko na huko duniani. Zalimia mwenzako, mwambie mwanzo huo unakuwa na dharau kwa sababu unakuwa mdogo. Kitabu kile cha Ayubu. Mwanzo wa kitu uwezi kukisemelea sana. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Nataka nianze na majira wakati wa jambo likianza. Majira wakati wa jambo likianza. Jambo wakati likianza linaweza likaanza kwa unyonge.
japokuwa sio kila jambo Mungu ataanza na wewe kwa unyonge, lakini kuna mengine huwa yanaanza kwa unyonge, lakini mwisho wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7 anasema, tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Mungu wetu asifiwe. Biblia inasema ni nani anayedharau siku za mambo madogo? Kwa hiyo wakati mwanzo ukiwa mdogo, hakuna mwanadamu ataheshimu kile unafanya. Wakati mwanzo ukiwa mdogo, saa nyingine kuna watu wanaweza wakadharau. Lakini Biblia inasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuongeza kitu kile kile toka utukufu hadi utukufu. Kinaanza kikiwa na mwanzo wa kudharaulika, lakini kitamaliza na mwanzo wa kuheshimika. Mwisho wa kuheshimika. Kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, ngoja nikupe mfano wa taifa la Israeli. Kuna majira kadhaa Israeli walipita. Roho wa Mungu alikuwa ananifundisha haya majira. Kitabu kile cha Mwanzo. Unaweza ukaonekana mdogo, lakini wewe sio mdogo. Salimu mwenzako, mwambie jisemeshe mwenyewe. Sema mimi ni mtu mkuu. Ukuu wako hakuna anayeuona. Ukuu wako umefichwa kwa sasa. Ukuu wako unasubiri majira fulani ndipo ukuu wako uonekane. Lakini wakati ukuu umefichwa, ndugu zako wanaweza wakakuuza hata mnada kama Yusufu. Lakini elewa, baada ya majira kufunuliwa, hao watakuja kuinama ili wale mezani kwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati mwanzo wa mtu ukiwa majira ya mtu yatakuwa hayajafunuliwa, kila kitu kinaweza kikamdharau. Ndio maana nakusii tena, usimdharau mtu ambaye bado anaishi. Usimdharau mtu ambaye bado, ujui Mungu atamfanya kuwa nani kesho. Amen. Na anaweza akawa ni mtu ambaye atakuvusha mahala ambapo labda kesho ndio kivuko chako cha kesho. Unaweza ukadharau kivuko chako cha kesho. Mungu asifiwe. Haleluya. Kitabu hicho cha Mwanzo sura 25 mstari 21 mpaka 23. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili. Akamwambia nini? Mataifa mawili yamo tumboni mwako, na makabila mawili, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Huu ni mwanzo. Sema ni mwanzo. Sema ni mwanzo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati Mungu anaanzisha taifa linaloitwa Israel, alilianzisha hao watu wakiwa mapacha. Wakiwa nini? Wakiwa mapacha. Na wakiwa kwenye tumbo la mama, vurumai hazikuwa za kawaida. Mpaka mama akaenda kwenye maombi, akamwambia Mungu, niambie, hii shida ninayopata huku tumboni nini? Mungu akamwambia, kuna vita ambayo iko ya hao watoto wawili, wanashindana huku tumboni, wananyang'anyana ukubwa huku tumboni. Maana mdogo atakuja kuwa mkuu, mdogo atakuja kuwa mkubwa kuliko kaka. Sasa kaka anashindana na kila anachokiona kwa mdogo wake. Najua ngoja nikwambie, mtoto akiwa tumboni ana uwezo wa kupokea vitu. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye. Ana uwezo wa kufanya nini? Wa kupokea vitu. Alafu ana uwezo wa kutambua. Ndio maana Elizabeth alipomuona Yohana, alipomuona Yesu akiwa kwenye tumbo la Mariamu, Yohana akashangilia akasema, umeshafika. Kwa nini Biblia inasemaje? Aliposalimia tu kitoto kikafanya nini? Kikaruka. Najua kwa nini kiliruka. Ni kama waliwasiliana Yohana na Yesu.
Namwambia umeshafika. Namwambia nipo. Alo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Esau na Yakobo walikuwa wanatambuana vizuri sana wakiwa tumboni, na vurumai zikaanza huko tumboni. Anaingia kwenye maombi, anamuuliza Bwana. Bwana anamwambia mataifa mawili yamo tumboni mwako. Yeye anaona watoto wawili, na madaktari kama walikuwa hapo kipindi kile walimpima, wakasema tunaona watoto wawili mapacha na wote ni wa kiume. Mungu haoni watoto, Mungu anaona mataifa. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Nani mwanzo wa kitu? Mungu anaona mwisho. Kwa hiyo wakati jambo likianza, Mungu waangalia jambo likianza, Mungu anaangalia jambo likimaliza. Ndio maana anasema Mungu utangaza mwisho wa jambo, yani anatangaza mwisho wa jambo mwanzo. Anaangalia mwisho, hili jambo linaenda kuje. Anamwambia wewe mama, wewe tumboni mwako kuna mataifa na makabila mawili yatafarakana tangu tumboni. Maana yake ni kama anasema wao watoto ni kama wamefarakana wao kwa wao huko tumboni. Ndio hizo ngumi unazisikia. Sio watoto wanacheza kama watoto wengine, ni kama wanatandikana. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Yakobo alikuwa jeuri tangu tumboni. Tangu tumboni, sio kwamba alikuja kuwa mjeuri baada ya kuzaliwa. Tangu tumboni alikuwa ameshapanga planning kwa ajili ya kaka yake. Sasa kaka yake naye akawa anaona kile kitu. Wakawa wanashindana kule ndani. Mungu anamwambia kuna makabila mawili yanafarakana tangu tumboni, na kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mungu wetu asifiwe. Hapo panaitwa mwanzo. Ni majira ya Mungu kuanza taifa la Israeli. Mwenye nikwambie, taifa la Israeli lilianza kuwa taifa kwenye tumbo la mke wa Isaka. Ndio pale taifa lilianza kujengwa. Kwa Ibrahim alikuwa ni lango, lakini taifa limeanzia hapa. Halijaanzia kwa Ibrahim, limeanzia hapa. Mungu anasema kwenye tumbo lako kuna mataifa mawili. Maana yake Mungu anaona mataifa kuanzia pale. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Hayo majira sasa yalienda, yakaenda, yakaenda, yakaenda. Maana nimekuambia majira ni mwanzo wa jambo mpaka mwisho wake. Hayo majira yalienda mpaka ulipofika wakati wa wao kwenda Misri. Kwa hiyo majira ya awamu ya pili yalikuwa ni majira ya wao kuingia Misri. Misri ni majira. Kuingia Misri ni majira, na ni Mungu aliyaruhusu. Kwa hiyo nikwambia, kuna mahali unaweza ukaingia ukafikiri ni umekosea. Saa ingine sio kwamba umekosea, ni Mungu amekilengeshea hapo. Nitakwambia baadaye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu ndiye aliyepeleka haya mataifa Misri, ndiye aliyepeleka Israeli Misri. Israeli akwenda Misri kwa ridhaa yake, alienda Misri kwa kupelekwa. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Hebu ngoja nikuonyeshe babu yake alipata unabii. Mwanzo 15. Kabla hawajaenda Misri, babu alipata unabii akiona kile kitakachokwenda kutokea kwa wajukuu zake. Mwanzo 15, 13 na 14. Majira tofauti. Haleluya. Mwanzo 15 ule mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka mingapi? Miaka 400. Na hata taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali nyingi. Nachotaka uone, swala la wana wa Yakobo pamoja na Yakobo kwenda Misri ni swala la kinabii. Mungu anatabiri kuhusu watoto wa Yakobo kwenda Misri kabla hata Ibrahimu hajampata Isaka. Hapa Isaka hajazaliwa,
Lakini Mungu anaongelea, anamwambia Ibrahim juu ya habari ya mjukuu na vitukuu kwenda Misri. Kuna mtu inaongea naye. Kwa hiyo unaweza kuona ramani ya kwenda Misri ilishachorwa mbinguni before. Kile utakuwa kilishakuwa. Msalimie mwenzako mwambie kile utakuwa kilishakuwa. Ni majira tu yanasubiriwa. Yaani kule mbinguni kile utakuwa kilishakuwa mpaka mwisho wako. Utakuwa nani mpaka mwisho wako, mbingu ilisharatibu. Ila mbingu itafunua kila hatua kwa majira. Kila hatua kwa majira. Majira yakifika wanafungua chapter. Chapter ikiisha, majira yakifungua wanafungua nyingine. Usishangae, inawezekana saa hii uko hapa labda ni mtumishi wa Mungu, unachunga watu 15 na saa hii umekereka sana. Inawezekana Mungu atakupa kuchunga watu mpaka utashangaa kama ni wewe kweli ndio pastor huyo. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja Tanzania hii. Sasa hii kwa kweli Mungu amemuinua mpaka ana ndege, lakini alikuwa mwinjilisti wa mtaa. Wale waluteri wenzangu, hebu tupungiane mkono. Ningesema mwinjilisti wa mtaa, wale waluteri wenzangu wanafahamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa mwinjilisti wa mtaa. Hakuwa mchungaji wa ushirika, wa usharika, alikuwa mwinjilisti wa mtaa. Alo. Saa hii Mungu amemuinua kwa viwango ambavyo huwezi kuvielezea. Katika watumishi matajiri Tanzania naye anaweza akawepo. Kutoka kuwa mwinjilisti wa mtaa. Ana branches za huduma ambazo sijui ni ngapi kwa sasa. Lakini kila, karibu kila mkoa wa Tanzania yupo. Ana TV. Ndio huyo alikuwa mwinjilisti wa mtaa. Msalimie mwenzako mwambie usinione hivi. Usinione nimepauka pauka hivi. Ukanizarau. Mwambie kesho yangu imefichwa kwa Bwana. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utaenda Misri. Maana kuna pito utapitia kwanza. Mpendwa, wakati mwingine Mungu anaweza akawa na ratiba kamilifu, lakini ndani ya ratiba pia kuna kitu ambacho huwa kinaitwa shule ya Mungu. Si unajua huku duniani kuna maisha ambayo unaishi sasa, lakini hayo maisha unaishi kwa sababu ulisoma shule. Na Mungu na yeye kuna shule yake. Na alimwambia Ibrahim, akamwambia hao watoto wako hawa, hichi kizazi chako ikinina mpango nacho, nitaenda kukiinua, kitakuwa, watakuwa kama nyota za mbinguni, na nenda kuwabariki na mataifa yote yatajibarikia. Lakini kabla hawajafika kwenye hiyo baraka, nitawachomeka kwanza waingie Misri. Tawapeleka Misri kwanza. Alafu angalia kitu anachoongea, ndicho kilicho nishangaza hapo. Mimi shida sio kwenda Misri. Angalia kitu Mungu anaongea. Mstari wa 13. Anasema Bwana akamwambia Ibrahim, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale. Maanake hawaendi kuishi, wanaenda kutumika. Anasema nao watateswa muda wa miaka mingapi? 400. Mungu anajua kabisa kwamba wakiingia kule wanaenda kuteswa. Kwa nini hawapeleke? Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Si ndio mule ulionao? Inawezekana uko hapa huko Misri sasa hivi. Misri na wenyewe ni muula. Lakini atukuzwe Bwana, maana inawezekana sasa Kanaani na yenyewe pia inasogelea. Msalimie mwenzako mwambie inawezekana huko kwenye majira ya Misri sasa hivi. Akieleweki, kila unachokishika kama vile kinateleza, kila unachokigusa kama vile kinakimbia, kila unachokigusa kama vile kinapaa. Kuna wakati watatulia hapo mbele yako wanakuzunguka hivi. Sasa hiyo umefika Kanaani yako. Kuingia Misri haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kupita pito unalopitia haimaanishi kwamba Mungu ndio mwisho wa kukubariki.
Ebu mwambie jirani yako, mwambie japokuwa unaonekana huko Misri, mwambie lakini Mungu alishaandaa Kanaani kabla ya Misri. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Elewa, kabla ya kwenda Misri Mungu alishaandaa Kanaani. Wakati akiongea na Ibrahim, anaongea na Ibrahim akiwa Kanaani. Kwa hiyo Kanaani ilishatangulia kabla ya Misri. Lakini akamwambia, "Ah, pamoja na kwamba Kanaani ipo, lakini lazima kwanza wakapata uzoefu Misri alafu ndo waje hapa." Japokuwa unaonekana kama unapita sana, lakini Kanaani yako Mungu alishaiandaa hata kabla hujazaliwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, mstari wa 46, sura ya 46 ya hicho kitabu cha Mwanzo. Jamani, naongea na mtu mmoja. Mzalimie mwenzako, mwambie kupita imaanishi kwamba Mungu hajakukumbuka. Unajua kuna watu wakati wakipita wanasahau kabisa kwamba Mungu anawapenda. Wanasahau kabisa kwamba Mungu anawafikiria. Pamoja na mapito unayopitia, bado Mungu anakuwazia yaliyo mema. Hallelujah. Mwanzo 46 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Israeli babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, "Yakobo, Yakobo." Akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako." Kuna mtu ninaongea naye? Mungu anamwambia, "Nitakupeleka, nitakuwa pamoja nawe wapi? Misri." Anasema, "Nitakuwa pamoja na wewe huko mpaka nitakapokupandisha tena." Ngoja nikwambie, katikati ya mateso bado Bwana alikuwa pamoja nao. Ni rahisi sana kuona wakati unateseka Mungu amekuacha. Mpendo, haijalishi unapitia nini, lakini katikati hayo mateso bado Mungu ana mpango mwema na wewe. Katikati hayo maumivu unayopitia, bado jicho la Mungu liko kwako kwa ajili ya mema. Msalimie mwenzako, mwambie jicho la Mungu liko kwako kwa ajili ya mema. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati unapita Mungu anakuja kukufariji, na kuna wakati unapita Mungu anakuja kukutoa. Sio kila kupita Mungu atakutoa. Saa ingine Mungu anakuacha upite hapo japokuwa yuko pamoja na wewe. Ataendelea kukupitipiti kwenye hilo pito, maana ni shule unasoma. Yaani kama tu atakwambia, "Mwanangu, songa, songa tu mwanangu, songa tu. Songa tu." Mungu hata lini anakwambia songa? Wana wa Israeli walilia Mungu hata lini? Akasema miaka 400. Lakini wewe haitakuwa miaka 400 usije kwa. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba hata kama ni muda mrefu, lakini mpango wa Mungu kwako haujafutika. Hata kama una jambo unapitia muda mrefu, bado mpango wa Mungu kwako ni thabiti, na bado Bwana atafanya kila alichokusudia kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimie jirani yako, mwambie usikate tamaa. Mwambie katikati hayo unayopitia bado Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Na ndio maana uwepo wa Bwana huo unakuja. Uwepo wa Bwana ukija, hauji tu kwa ajili ya kuja kufanya, unakuja kwa ajili ya kukusaidia saa unapita. Kuna mtu ninaongea naye? Msalimie mwenzako, mwambie uwepo wa Mungu unakuja sio tu kwa ajili ya kukufanyia, ila kukusaidia saa unapita. Yeye, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Na ujapopita katika moto hautaungua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ila ule moto utakusafisha uwe dhahabu safi. Na hapo ndipo Bwana atakapoweka agano na wewe. Hivi kuna mtu naongea naye? Ngoja nikupe mistari michache kwamba kwa nini uwepo wa Bwana. Cha kwanza, uwepo wa Bwana uko juu yako kukusaidia saa unapita. Mara nyingi sana kabla ya utukufu mkubwa huwa kuna pito.
Alors, msalimie mwenzako mwambie mara nyingi sana kabla ya utukufu mkubwa huwa kuna pito. Ukiona upiti kabisa pia huna mahali unaenda kabisa. Nimesemaje? Muulize jirani yako mwambie kuna kitu chochote unapitia sasa. Mwambie ina tafsiri kule unakoelekea. Ukiona una hakuna mtihani kabisa, hilo pia hakuna daraja. Kinachokupa daraja ni nini? Ni mtihani. Na ukiona unapita kabisa, basi hakuna safari. Lakini ukiona mapito ni mengi, elewa safari imeiva. Kuna mahali unaenda. Ni kujipa moyo mkuu. Maana dhiki yako nyepesi inakufanyia utukufu utakaozidi sana. Kuna mtu ninaongea naye. Hebu tusome kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Sababu ya uwepo wa Mungu ni kukusaidia wakati ukipitia kipindi kigumu kabla hujafikia kipindi chema. Niko kwenye mwanzo. Mwanzo wa majira ya jambo. Mwanzo wa majira ya jambo huwa kuna pitio. Sangine wakati jambo linataka kuanzaanza hivi, mapito huwa yanakuwa makali sana. Mapito yanaweza yakawa magumu sana. Mpaka unaweza ukafika mahali ukaona inawezekana kwa kweli hili jambo sijaanza na Mungu. Mungu yuko ndani ya jambo hilo. Kama alikusemesha hajatoka. Kuna mtu ninaongea naye. Kama Mungu alikusemesha hajafanya nini? Hajatoka. Dhiki haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Mateso haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Mungu alimwambia Ibrahim, hao watoto wako, kizazi chako, uzao wako utakaa Misri kwa mateso miaka 400. Lakini angalia kitu Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia Yakobo, anamwambia nitashuka pamoja nawe na nitakuwa pamoja nawe na nitakuwa huko pamoja na wewe mpaka siku ya kukupandisha tena urudi kwenye nchi. Kwamba katikati ya mateso Mungu alikuwa yupo na alikuwa anaona kinachoendelea. Sio kama Mungu macho yake yameondoka kwako. Hata kama unapita pito gani, macho ya Mungu bado yamekuelekea katika jina la Yesu. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Nachotaka nikuonyeshe huwa kuna utukufu ambao unakuja, lakini kabla ya utukufu huwa kuna dhiki inatangulia. Ile dhiki inaandaa ule utukufu unaoendea. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Haujawahi utokea utukufu kabla ya dhiki. Kitabu kile cha Petro. Petro. Nguvu za Mungu ni za muhimu juu yako, lakini kuna nguvu zingine zinakuja juu yako sio kwa ajili ya kufanya chochote ila kukusaidia wakati wa kujaribiwa kwako. Amina. Waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Anasema nafurahi sana wakati huo. Mwambie mwenzako kuna wakati wa kufurahi sana. Nafurahi sana wakati upi? Huo. Maana yake sio wakati ulioko sasa. Anaposema huo maana yake ni wakati uko mbele. Nafurahi sana wakati huo. Ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya aina mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa na sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Maana yake kabla Yesu hajajifunua kwako kwa utukufu, kuna namna utapitia pito, na Biblia inasema ni lazima.
Ebu kama nimeongea na mtu anipungie mkono. Maana unajua kuna watu sawa kipita wanaona kama Bwana alishawapungia mkono wao yuko nao. Hata kama unapitia kipindi kigumu namna gani, sio kwamba Mungu amekuacha. Kuna mtu nimeongea naye. Na hicho kipindi Biblia imeweka wazi, anasema hicho kipindi ni lazima. Ni kipindi ambacho kikija kwako kinakuhuzunisha, unahuzunishwa na majaribu ya aina mbalimbali. Maana yake saa nyingine linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Unamwambia Mungu hata lini, hata huo mtihani utakapoisha? Lakini huo mtihani ukiisha, Biblia nasema pale mbele kuna sifa, pale mbele kuna utukufu, pale mbele kuna heshima kwa kufunuliwa kwake Bwana. Maana yake kipindi hicho Bwana anakuwa amenyamaza kwanza. Lakini sio kwamba amekunyamazia moja kwa moja, yuko pamoja na wewe kwenye huo moto kuhakikisha kwamba hutaungua. Unaweza ukaugua mpaka watu wakakukatia tamaa, kumbe Mungu ni kama anakuandaa kwa chombo cha uponyaji, kwa maana Mungu anajua kwamba utakuwa na maumivu na watu wengine wanaopita kwenye pito kama la kwako. Kuna mtu anaitwa Kenneth Hagi, aliugua karibu kufa, alisharudia umauti uti, yeye anaita kufufuka kama mara tatu. Lakini yule baba kati ya mtu aliye sijui kama yuko mpaka sasa, aliyetembea na upako wa kutisha ni yule baba. Anaweza akapita hivi watu wakapinduka huko, anaweza akasimama hapa akashindwa kuhubiri, watu wote wakaanza kucheka mpaka mwisho wa ibada. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna pito unapitia. Biblia nasema kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa alipojaribiwa, anasema aweza kuwaokoa wengine. Wakati unapopitia pito fulani, ni kama Mungu anaandaa mwalimu wa kusaidia wengine wanaokuja kupita. Kwa hiyo Mungu wakati akiandaa mwalimu, hawezi kumwandaa mwalimu kwa namna ya kawaida, anamwandaa mwalimu kwa levo ya mwalimu ili aweze kusaidia wengi. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie kabla ya utukufu kufunuliwa unaingia Misri kwanza. Hayo ni majira namba majira ya Misri, hayo ni majira namba mbili. Ni majira ya lazima kabisa kwa kila mtu. Na ni Mungu mwenyewe atakupeleka. Si unajua alipeleka familia ya Yakobo ikiwa watu wangapi? Watu sabini. Watu sabini ndio waliingia kule Misri. Na Mungu akamwambia utakaa huko miaka 400. Na baada ya miaka 400 nitarudi na wewe kwenye nchi tena. Okay, ngoja tusome hapa. Msalimie jirani yako, mwambie uwezi ingia utukufu mkubwa kabla hujapelekwa Misri. Muulize yuko wapi sasa hivi? Yuko Misri? Au yuko Kanani? Maana kuna wengine tayari wameshatoka Misri, angalau wako jangwani. Unajua jangwani hamna mateso, ile chakula tu ndio kinakuacha shida. Hamna kupigwa tena, hamna kuchapo bakora, hakuna kutengeneza matofali. Halo. Misri ikikuachia, saa nyingine unakutana na jangwa kwanza, baada ya hapo ndo unakutana na Kanaani. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 4. Nazungumzia nyakati za wana wa Israeli. Walizaliwa kama taifa, wakaingia Misri kama taifa. Na Mungu akawaambia watateseka. Na Mungu kabisa ndo anawaambia, ninakupeleka Misri lakini unaenda kuteseka. Na anajua haya mateso yatakaa miaka mingapi. Anasema miaka 400. Anasema mwaka wa 400 nitawarudisha kwenye nchi yenu tena. Inawezekana kuna mahali umeshaondolewa. Na inawezekana sasa kwa kweli uko kwenye stress sana kwa sababu uliondolewa kwenye Kanaani yako. Jiandae tena kurudi. Unajua unaweza ukawa umefika kiwango fulani, ghafla Kanaani kaondolewa, ukaanza kupita barabara ya Misri, ukaanza kupita kwenye mateso. Unaanza kusema hivi, Mungu kweli ndio mimi yule nilikuwa ninaishi hivi sasa?
Nataka nikuambie hiyo ni kama umetolewa tu ili uingie Misri kwanza. Lakini sio kama Mungu amekosahau. Baada ya hapo Mungu anaenda kukurudisha Kanaani yako na hali yako itaenda kuwa bora kuliko ile ya kwanza. Utukufu wa mwisho utazidi ule wa kwanza. Salimia jirani yako, mwambie haijalishi saa hiyo uko Misri. Mwambie anza kuchungulia utukufu nao kuja mbele yako. Hivi unaona utukufu au bado unaona Misri tu? Eh? Unaona utukufu au unaona Misri? Unajua mateso huwa yanapofusha macho kiasi ambacho hata ukiwaambia watu kwamba unaenda kuanambia labda hayo mambo ni ya mtu mwingine. Wewe ukoona Petro alipokuja kutolewa na malaika akafikiri anaota ndoto. Maana yake ni kitu akutarajia. Kuna mambo mengine unaweza ukafika mahali hata ukiona Mungu anaongea na wewe unaona kama sio mimi, kama hili neno labda sio la kwangu. Nakwambia ni la kwako kabisa maadamu Mungu kwenye semina hii. Kama lisingekuwa la kwako Mungu asingekuleta, lakini maadamu Mungu amekuingiza huku ndani, hili neno ni la kwako kabisa. Hallelujah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haijalishi umepoteza nini, wakati wa majilio pia ni wakati wa marejesho. Wakati Mungu akijilia watu wake pia ni wakati wa Mungu kurejesha vitu fulani vilivyokuwa vimeondolewa kwao. Wakati Mungu alipokuja kwa awamu nyingine kwa wana wa Israeli aliwarudisha Kanaani yao. Na Mungu anaenda kukurudisha Kanaani yako. Ataenda kuinua tena uchumi wako hata kama ulikuwa umeyumba kidogo. Kuna mahali Mungu atakupeleka tena pa heshima zaidi. Ebu sema mimi ni mtu mkuu mbele za Bwana. Bila kujalisha saa hii unaonekanaje. Amen. Mungu amesha kuingiza Misri. Ndio hapo unapitia saa hii. Ni mahali pa maumivu. Ni mahali ambapo hapapendezi. Na ni mahali ambapo Mungu mwenyewe ndo anakupeleka hapo. Jamani, sio shetani alimpeleka Yakobo. Sio pepo lilimpeleka Yakobo. Bwana mwenyewe anamwambia ninakupeleka mpaka Misri na nitakuwa pamoja na wewe mpaka nikupandishe tena. Hebu tusome kitabu hicho cha Mathayo. Unataka utukufu mkubwa eh? Okay. Jiandae kwa utukufu mkubwa. Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Hebu soma kama mstari wako na soma kama wakwangu. Rudia tena. Nani alimpeleka? Nani alimpeleka? Ili afanye nini? Kuna utukufu mkubwa Kristo alitembea nao. Lakini angalia kabla ya ule utukufu mahala anaenda, anaingia Misri kwanza. Bwana mwenyewe anamtoa Yakobo anamuingiza Misri. Alafu anamwambia utateswa miaka 400, baada ya hapo nitakurudisha Kanaani. Bwana amemtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili aje aukomboe ulimwengu. Kabla hajaanza huduma na yale aliyoyatenda, angalia mahali ambapo Bwana anampeleka. Roho wa Mungu anampeleka mahali pa kujaribiwa na ibilisi. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ukisoma kitabu hicho cha Luka utakuta ameandika hivyo hivyo. Lakini mimi nitasoma ule mstari wa 14. Msalimie mwenzako, mwambie kuna vitu sahihi unaona kama ni mateso kwako, lakini mwambie ni kwa ajili ya ule utukufu nao uendea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna utukufu mkubwa kama hakuna pitu mtu amepitia. Ulishawahi kupitia pito lolote? Kama hujawahi kupita na Mungu anataka kwenda kukuinua, jiandae kupita. Hallelujah.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jamani, utukufu mkubwa umefunikwa na kitu kama cheusi cheusi hivi, mpaka kile kitu kikionolewa vinasema hivi, kweli kile kitu ndio kilikuwa kimefunika hii dhahabu? Kitu cha thamani namna hii, kwa nini kifunikwa na ukungu mbaya namna hii? Ukiona nyakati mbaya, elewa nyakati njema pia na zenyewe zipo. Ziko nyakati za kuburudishwa, ziko mbele yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Angalia kwenye Luka sura ya 4 mstari ule wa 14. Anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, saiwa na upako kwa ajili ya kila anachokwenda kufanya sasa. Kwa nguvu za Roho akarudi, kwa nguvu za nini? Za Roho. Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Lakini kabla hapo alienda wapi? Alienda nyikani ili afanye nini? Ili ajaribiwe. Anatoka nyikani, angalia kiwango anachotoka nacho. Anatoka na upako ambao alipoanza tu huduma, habari zake zikaenea katika mataifa yote ya kando kando. Lakini angalia, kabla Bwana hajamuinua kwa level hiyo, angalia mahali Bwana alipompeleka. Msalimie mwenzako, umwambie kabla Bwana hajafanya jambo kubwa atakuingiza Misri kwanza. Amina. Yakobo baada ya kuzaliwa kama taifa, kabla Mungu hajamtukuza kama taifa, alimuingiza Misri. Hiyo huduma yako ambayo Mungu ameanza na wewe, kabla haijatukuka sana, itaingia Misri kwanza. Hapo ndipo watu wengi wa hapo hamna marafiki hapo. Marafiki ni wachache sana sasa ukihubiri somo la aina hii. Lakini aliepukiki. Mzaliwe mwenzako, mwambie uwezi kwepa Misri kabla ya Kanaani. Kanaani huwa haitangulii. Yale matunda ya Kanaani huwa hayatangulii. Mungu anatanguliza Misri kwanza. Mungu anakuchomeka Misri, alafu anakuambia kaa hapo Misri kwa muda. Baadaye anakuchomoa Misri, anakuingiza Kanaani, pahali pa maziwa na asali. Haleluya. Haleluya. Lakini haimaanishi kwamba wakati huo ukiwa Misri Mungu amekuacha. Mungu huwa yuko pamoja na wewe Misri, lakini akiwa na wewe Misri anakufariji tu. Nimesemaje? So najua wewe, nikwambie faraja haiondoi msiba. Ulisha wewe kwenda kufariji mtu aliyefiwa? Kwani faraja inaondoa msiba? Saa Mungu anakufariji, msiba bado upo. Hebu fungua Zaburi. Mungu akiwa na wewe ni neema ya kukufariji. Yaani anakusaidia usije ukafia kwenye hilo jangwa la Misri. Atakufariji tu. Yaani ukilia sana anakuambia mwanangu, jipe moyo mkuu, niko pamoja nawe. Na saa nyingine ukilia sana anakuletea ndoto na maono, anakuonyesha huko mahali pazuri sana. Hiyo ni kama anakufariji. Ukiamka ni ndoto tu. Ukilia sana kwa ajili ya uchumi, anakuonyesha umekumbatia maburungutu. Ukiamka mbona kumbe ni ndoto tu? Sio ndoto, ni Mungu anakufariji. Anakuambia haya unayoyaona ndo halisi. Hiki unachokiona sasa hivi unakipitia ni cha kitambo kidogo, ni dhiki ya kitambo kidogo inayokutengenezea utukufu mkubwa sana kule mbele. Kuna mtu nimeongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie saa nyingine wakati ukiwa kwenye mambo magumu, kuna saa Mungu anakufariji tu, haondoi msiba, hauondoki, lakini faraja ipo. Haleluya. Akiona unataka kutoka kabisa, anakutumishia mtu, anakuambia nenda mwambie fulani, mwambie niko pamoja naye, alafu mwambie niende kumbariki sana. Najua ghafla moyo wako unanyanyuka, unaanza kupaa tena. Haleluya. Kitabu hicho cha Zaburi ya 23 mstari wa 4 anasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
sintaogopa mabaya, kwa maana wewe uu pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vya nifariji, havijaondoa umauti. Ndio maana nimekuambia kuna saa Mungu atakufariji japo msiba bado upo. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini, wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Anasema gongo lako na fimbo yako vya nifariji. Alimuona Bwana akiwa pamoja naye kwenye lile bonde la uvuli wa mauti, lakini uwepo wa Bwana haukuweko pale kwa ajili ya kuondoa bonde la uvuli wa mauti. Uwepo wa Bwana ulikuweko pale kwa ajili ya kumfariji tu. Hebu kama nimeongea na mtu mmoja, punga mkono mahali ulipo. Saka kama muda wa kutomolewa Misri haujafika, Bwana atakuwa na wewe jirani kwa ajili ya kufaraja. Faraja tu, faraja tu. Akiona sasa ndio unataka kuchoka kabisa, atakutokea hata kwenye ndoto akusemeshe. Akiona umefika mahali uelewi kabisa, atakutumishia mjumbe. Au atakutanisha tu na ujumbe wa kukuinua tena moyo usonge mbele. Baada hapo ndio unasema hivi, kweli huo ukungu wote niliopitia ndio kipindi kizuri namna hii? Mbona hili blanketi chafu lilikuwa limefunika dhahabu na lulu na tanzanite? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mwambie utakufa. Haleluya. Hilo bonde hautafia huko ndani. Hautakufa ukiwa na hicho kipindi unachopitia sasa. Hautakufa ukiwa unapita kwenye hilo pito. Ndani ya hilo pito Bwana yupo, na yupo hapo akikufariji. Lakini mwisho wa faraja sasa ni kukutoa na kukuingiza Kanaani yako. Haleluya. Sema kuna wakati Bwana ananifariji na kuna wakati Bwana ananitoa. Kama kipindi cha kutolewa hakijafika, huwa kunakuwa na kipindi cha kufarijiwa. Wakati wa faraja pito lipo, lakini Mungu anakusemesha maneno mazuri. Anakuonyesha maono mazuri. Ukilia unaona maono mazuri. Ukisononeka sana unataka kuvunjika moyo, anakupa Biblia unasoma, unakutana na mstari unakusemesha kama vile unaongea na wewe, mpaka unasema Mungu asante, ili neno sije nikalisahau, mpaka unakunja hiyo karatasi. Haleluya. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie haijalishi saa hii uko Misri, mwambie Kanaani yako imesogea sana. Amen. Kanaani yako imefanya nini? Lakini hakuna Kanaani kabla ya Misri. Na saa nyingine Mungu anaweza akakutoa Kanaani akakuingiza Misri, alafu akakurudisha tena Kanaani. Ndivyo alivyomfanya Yakobo. Anamtoa Yakobo Kanaani, anampeleka Misri, alafu anamrudisha tena Kanaani. Hiyo inaitoa kupoteza. Kuna mtu anaongea naye? Wakati huko Kanaani alafu ukaingia Misri, unapoteza kila kitu. Baada ya muda Mungu anakurudisha Kanaani, kila kitu kinarejea. Hata Ayubu kuna kipindi alipita, alitoka Kanaani akaingia Misri, alafu Mungu akamrudisha Kanaani. Kanaani kawa mara mbili zaidi. Haijalishi umepoteza nini, jiandae kwa marejesho ya Bwana. Lazima uingie Kanaani yako tena. Hebu sema amina. Yale uliyopoteza Mungu atakufidia kwenye majilio ya wakati huu. Kuna vitu kwako vinaonekana kama vile haviko tena, lakini jiandae, vitakuja. Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu sana. Wakati Mungu atakaporejesha heshima yako itakuwa kuliko ya jana. Amen. Amina. Nisaidie kusalimia marafiki wawili watatu. Mwambie hujapoteza chochote. Mwambie ni kama uliingizwa Misri tu. Mwambie jiandae tena, Kanaani inakujilia. Mwambie Kanaani yake imenukia. Imenukia kile ulichopoteza. Hata kama ulikuwa na upako fulani na ukaona kama ule upako umekuacha, haujakuacha ule upako. Ule upako ni kama umeingia kwanza Misri. Upako ka, ngoja nikwambie, mamajusi walipoingia kwa Herode, walipoingia kwa Herode, ile nyota ilijificha.
Kuna mahali ukifika nyota yako inajificha. Ukitoka hapo nyota yako inaanza kutembea tena. Msalimie mwenza kumwambia nyota yako imejificha kwa kitambo. Kwa sababu kuna mahali umeingia. Mwambie baada ya muda, mwambie nyota inaenda kunyanyuka tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nyota yako ya uchumi, nyota yako ya huduma inaenda kupaa tena, inaenda kutembea tena. Saa nyota imejificha, giza linakufunika, kila kitu kinakuwa kama kimeshaisha. Ni nyota imejificha. Kwa sababu kuna umeingiza Misri. Misri nyota huwa haing'ai. Zaliba meza kumwambia ukiwa Misri nyota huwa haing'ai. Nyota haing'agi Misri, nyota huwa inang'aka nani? Ni muda wa nyota yako kwenda kung'aa tena. Ni muda wa nyota yako kwenda kutokeza tena. Haleluya. Haleluya. Ni majira yamefika. Kuna vitu umepoteza, majira haya yatakurejeshea. Jiandae kwa kile ulichopoteza, maana kinarudi. Amina. Haleluya. Hakuna Kanaani kabla ya Misri. Hebu simama. Haleluya. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Yesu anakupeleka. Hivi wewe hujaona bado kuna mahali Bwana anakupeleka? Hujaona bado? Kuna mahali Mungu anakupeleka. Maana Mungu, kilio chako kinaenda kugeuka kuwa kicheko. Huzuni yako inageuka kwenda kuwa furaha. Machungu yako yanaenda kugeuka kuwa matamu. Haleluya. Hebu inua mikono yako tumbeleza Bwana. Oh my God, shalala babo sita, makayanda robo siti, leka babo sheta, meka lara babo si, mandi liri babo soko robo bu. Inawezekana uliondolewa Kanaani na ukachomekwa Misri, na uko sasa kwenye kipindi cha maumivu makali, uko kipindi cha kutumikishwa na hali fulani ambayo uipindi hata wewe mwenyewe. Nataka nikwambie hiyo ni hali ya kitambo kidogo. Majilio ya Bwana yanaenda kukurudisha tena Kanaani yako. Unaenda kurudi tena na nyota yako inaenda kunyanyuka tena, inaanza kutembea. Nyota yako ilisimama kwa muda kwa sababu ulikuwa uingie mahali. Nyota ikasimama kwa muda. Saa hii Mungu anaenda kuiamrisha ile nyota yako sasa ianze kutembea. Na nyota ikianza kutembea, maendeleo yako yatakuwa dhahiri. Oh, hallelujah. Shalala bababu site. Maka baba babobose. Shelerererere babobosi. Ola rara bababasi. Maka babobosi. Melerere babobosi. Nawezekana uko kwenye maumivu ambayo hata moyo wako unageuka ndani yako. Moyo wako unauma. Ukiwaza hali uliokuwa nayo na hali ulionayo sasa ni kama si rafiki kabisa. Lakini nataka nikwambie moyo wako usiume, Mungu amekuja. Moyo wako usiume, Mungu amekuja. Moyo wako usiume. Mbingu imeinuka kwa ajili yako. Hata kama ulikuwa mwenyewe mbingu ingekuja. Majilio ni ya mtu. Hata kama usingekuwepo na mtu mwingine, kama ni majira yako ya kujilio, mbingu ingenyanyuka kwa ajili yako, ingekuja. Makababo sete mahiterebobos. Ikarababush. Najua kuna mahali pachungu umepita. Kuna mahali ambapo hata moyo ulifika mahali ukachoka, ukakata tamaa. Bwana ni faraja yako. Shelerebo makalarabasita. Inawezekana umepoteza kila kitu kama Ayubu. Jiandae kupata kila kitu mara mbili tena. Utakapoingia Kanaani yako itakupatia kila kitu zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Majilio ndani yake yana marejesho. Majilio ndani yake yana marejesho. Majilio ni upako mpya kwa ajili ya jambo jipya. Ni upako mpya kwa ajili ya utendaji mpya. Ni upako mpya kwa ajili ya viwango vipya. Bwana anaenda kukutoa utukufu kwenda utukufu mwingine. Bwana anaenda kukutoa heshima ulionayo kwenda heshima nyingine. Bwana anaenda kukuinua kutoka sifa mpaka sifa.
Mungu alimwambia Daudi, nitakupa jina la sifa duniani. Mungu anaenda kwenda kukuinua na jina lako litasikika mbali. Wale wasiokujua watakuulizia makababu sekete makarababu sita. Adui alifikira ameimaliza huduma yako, adui alifikira amemaliza uchumi wako, kumbe Bwana alikuwa amekuchomeka tu uingie Misri kwanza, na nyota yako ikasimama mpaka hapo, na ilikuwa itembei tena kwa sababu sio kipindi cha kutembea. Bwana anakuchomoa Misri, anakupeleka sasa Kanaani, na nyota yako inaanza kutembea, na uwepo wake utakuwa juu yako kwa ajili ya kukutendea mema. My Lord Barababos Memelele babasi Uliriri hababo Sheleririri mamama sorobos. Aleluya, aleluya, shelererabos Ya mamama Elelelebos Ikia mamama Yekelelebos. Unajua jiache kwa Bwana, hakuna mtu anajua saa ya kujiliwa kwake. Hatutajiliwa wote kama harambee. Kila mtu ana muda wa kujiliwa kwake. Inawezekana leo ndio siku yako. Inawezekana leo ndio siku Bwana ameiandaa. Inawezekana ndio siku ya kuchomolewa Misri kuingizwa Kanaani. Inawezekana ndio siku ya nyota yako kurudi na kuanza kutembea. Inawezekana kile kilichoondoka ndio Mungu anakirejesha. Ni majira yako inawezekana. Mama yerere baba mama rika babo yeka babo. Ulionekana kama uliachwa, lakini si ujaachwa mpendwa. Ulionekana kama uliotupwa, ujatupwa. Umeonekana kama uliosahaulika, Bwana hawezi kukusahau. Katika Isaya anasema mama aweza kumsahau mwanaye anyonyaye, anasema aweza kumsahau, lakini mimi sitakusahau. Mpendo wangu hujasahaulika, mpendo wangu hujasahaulika, hujaachwa. Bwana anakuwazia mawazo mema, anawaza mwisho mwema kwa ajili yako, liko tumaini mbele yako. Mama lekababu, wale waliokuangalia wakakudharau, waliodharau mwanzo wako mdogo, wataenda kuona mwisho wako ukiwa mkuu sana. Maileria mia soto yekerelabu yandarawa. Ni vitu gani umepotesha? Ni vitu gani umedhulumiwa? Ni vitu gani vimeondoka mikononi mwako? Angalia vikirudi sasa, vione vikirudi, vione vikija. Nyota yako ilisimama, lione ikitembea, lione ikitembea. Oria baba yekelere babos. Ukole upako wa majirio, majira mapya ni upako fulani Mungu anauachilia, unaitwa upako wa majirio, upako wa majirio, upako wa majirio. Hautakuacha vile ulikukuta. Watajiuliza mwana wa Kishi nini kimempata. Watajiuliza Yesu sio yule alikuwa seremala. Mimi sijui wao wanakuita nini, lakini watakushangaa. Mungu anaenda kuwashangaza watu kwa ajili yako. Mungu anaenda kuwashangaza watu waliokujua. Mungu anaenda kuwashangaza watu wanaokuangalia sasa, kwa yale wanaokwenda kukutendea, kwa yale ambayo unaenda kutendewa na Bwana. Wema wa Mungu umefunuliwa, wema wa Mungu umedhihirishwa kwa ajili yako. Uso wa Bwana umekurudia, uso wa Bwana unaenda na wewe sasa. Ukisikia kuomba, endelea kuomba, jiache kwa Bwana tu. Ni majira yako kwenye uwepo wa Bwana. Ni uwepo maalum kwa ajili ya kipindi maalum. Ni uwepo maalum kwa ajili ya kipindi maalum.
Mailaria mama yanda. Shirerele boss. Mama boss, sekelele boss. Ukisikia kuomba jiachie kwa Bwana. Ukisikia kuomboleza omboleza. Ukisikia kulia lia. Ukisikia kucheka cheka. Kile kilichoko kwenye moyo wako jiachie. Mai lirie, meia, mile, bobo, rika, babos. Oh, sheka baba. Bwana anakuja na mafuta mapya juu ya huduma yako, juu ya uchumi wako, juu ya familia, juu ya ndoa. Bwana anakuja na mafuta mapya. Walionekana kama upamekauka, ulionekana kama jangwa, lakini miche inaenda kukujilia. Ule mto unaoendeshwa na pumzi ya Bwana hauko mbali na wewe, uko around. Lelelele shaka ya baba yekawa babo setetete. Mwisho wako unaenda kushangaza, mwisho wako unaenda kushangaza, mwisho wako unaenda kushangaza. Yes. Uliingizwa Misri kidogo tu, lakini sio kwamba utakaa Misri. Misri ni mahali pa kutembelea tu. Bwana anaenda kukutoa Misri. Oria baba, kipi umepoteza? Jiandae kukipokea maradufu. Mailiri vika bobo. Majira yako yamefika. Mula wako umetajwa. Oriri mahandiri mahandorobo hondiririri. Shere babos. Ilo bonde sio ilufe, ni bonde la mauti, lakini sio ilufe, ni mahali pa kupita tu. Ndio maana Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, maana yake alijua anapisa. Hapo ni mahali pa kupisa, sio mahali pa kukaa, sio mahali pa kudumu. Hiyo hali unayopitia ni mahali tu pameruhusiwa, kama Misri yako. Kanani yako imenukia sana. Kanani yako iko jirani na wewe sana. Naiona Kanani ya mtu mmoja. Naiona Kanani ya mtu mmoja. Naiona Kanani. Baba. Naiona Kanani. Naiona Kanani ya mtu mmoja. Naiona Kanani ya mtu mmoja. My Lord. Bwana, ni wakati wa watoto wako kuchomolewa kutoka Misri. Ni wakati wa mwisho wa bonde la uvuli wa mauti. Sio kwamba Bwana atakufariji sasa. Bwana anaenda kukutoa. Baba. Baba watoto wako, baba. Hebu simama sasa, inua mikono yako tukamalize. Mailere baba. Oka bibi likayande. Okara baba sito.
Ayayayaya. Unajua naona ule upako wa majilio. Mai liria, mama yanda, sherele babo. Majira mapya ni kujiliwa kwa upya na Bwana. Ni kutembelewa upya na Bwana. Ni Bwana anaachilia upako maalum kwa jambo maalum. Yes. Yes Lord. Sherele baba. Ndio uko upako maalum kwa ajili ya jambo maalum juu yako. Uko upako maalum kwa ajili ya jambo maalum juu yako. Ni majira ya kujiliwa kwako. Ni majira ya kujiliwa kwako. Ni majira ya kujiliwa kwako. Hayo majira yamebeba full package. Full package iliyoainishwa kwa ajili ya majira haya. Ni kutembelewa kimbingu. Ni kutembelewa kimbingu. Mbingu inatutembelea. Mbingu inatujilia. Ni mbingu kujifunua duniani kwa ajili ya jambo fulani. Yes. My Lord. Shalala baba bossa. Shalala baba bossa. Woo. Yes. Yes. Kalala baba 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 baba. Yako mafuta juu yako. Yanaenda kuinua juma yako kwa level nyingine. Yako mafuta juu yako. Yanaenda kuinua uchumi wako kwa level nyingine. Yako mafuta juu yako. Yes. Shalalos. My Lord, shalalababi. Jiandae kwa mafuta. Yako mafuta ambayo ndio yanayobadilisha muhula wako. Muhula huwezi badilika bila mafuta. Majira hayawezi badilika bila mafuta. Tofauti ya muhula na muhula ni mafuta. Inua mikono yako. Sema Bwana, asante kwa yale mafuta ya muhula huu. Asante kwa ule upako wa majira haya. Hey. Utaona watu waliokukimbia wakikutafuta. Utaona watu waliokuacha wakikutafuta. Majira ya Yesu kwenda msalabani walimkimbia. Majira ya Yesu kufufuka watu walimrudia. Majira ya Ayubu kupita watu walimsema. Majira ya Ayubu kurejea na Bwana walirudi kwake kwa toba. Kuna watu wanaenda kupatana na wewe ambao walikuwa wameshatengana na wewe. Bwana anaenda kuwarudisha kwako maana mula. Inawezekana mume amekukimbia, watoto wamekukimbia, mke amekukimbia, marafiki wamekukimbia. Kuna kitu kimetoroka kwako, mula unaenda kukirudisha. Wakina Petro walimtoroka Yesu wakati wa mula wa kuingia kwenye mateso. Wakati wa kuingia Misri hakuna marafiki wengi. Marafiki wako ni wakina Simoni Mkerene ambao Bwana anawainua kipindi cha faraja. Kalabababosh. Kalabababosh. Yes. Bwana mkumbatie ule mtoto wako kwa mafuta.
wana mkumbatia ule mtoto wako kwa wingu jipya. Baba, naomba nyota yake ikarudi, ianze kutembea. Ile nyota iliyokuwa imejificha na ifunuliwe kwako sasa. Ile nyota iliyokuwa imesimama ifunuliwe na iwaze kutembea, ikupeleke kwenye hatima yako. Kuna nyota zilikuwa zimezima, kuna nyota zilikuwa zimezuiliwa, kuna nyota zilikuwa zitembei tena, kuna nyota za watu zilikuwa zimefichwa. Ni mwanzo mpya tena, nyota yako inaachiliwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Ebu sema tu asante Yesu. Sema tu asante Yesu. Kwa nyota yangu kutokea tena. Na itaanza kutembea tena. Elewa, nyota ya Yesu iliyokwenda kuchukua mamajusi ilijificha wakati walipoingia kwa Herode. Na nyota yako ya hatima yako inawezekana ilijificha kwa sababu ulikuwa umeshaingia Misri. Kipindi cha mateso nyota huwa haifanyi kazi. Maana nyota ikifanya kazi lazima ufanikiwe. My Lord, shelere babu sita. Makaba babu sita. Reke bebe sete. Ile manimane marihamu pamoja na dhahabu ilikuwa inapelekwa na nyota. Makayanda ukarababia. Nyota yako inarudi, nyota yako inarudi, nyota yako inarudi, nyota yako inarudi. Ndio, ndio, nyota yako inarudi. Na mwisho wako unaenda kuwa mkuu sana. Mwisho wako unaenda kuwa mkuu sana. Mababos, ngoja nikwambie, majira yakifika Farao hawezi zuia. Majira yakifika ukuta wa Jeriko hawezi kuzuia. Majira yakifika bahari ya Shamu haiwezi zuia. Hakuna jambo gumu saa Mungu ameinuka. Hakuna jambo gumu saa mkono wa Mungu umenyoshwa. Bwana asante. Bwana asante. Yes. Yes. Majira ya kujiliwa kwako yamefika. Sara alikaa miaka 90 bila mtoto. Bwana akamwambia Ibrahim, mwakani wakati kama huu nitamjilia Sara, naye atakuwa na mtoto. Mwaka wako wa kujiliwa umefika. Huu ni mwaka wa Bwana aliyovika taji. Makababoboseta karika bababoyanda. Ni mwaka uliovikwa taji kwa ajili yako. Kababo rika mama handa. Thank you, Lord. Kuna vitu vinarudi, kuna vitu vinarudi, kuna vitu vinarudi, kuna vitu vinarudi.
kuna vitu vinarudi. Ora babasi. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinarudi. Vilitoka ndani ya watu vinarudi. Kuna neema ziliachilia watu zinarudi kwao. Kuna utukufu uliondoka unarudi. Maila baso. Sande Bwana. Sande Bwana. Sande Bwana. Sande Bwana. Kuna vitu vinarudi. Ninaona vitu vikirudi. Naona vitu vikirudi ndani ya wasu. Kuna vitu Bwana anarejesha. Viliondolewa. Na ukabaki ukiwa. Bwana anaenda kukutukuza tena. Ni wakati wa furaha ya Bwana tena kwako. Ni wakati wa kicheko tena kwako. Ni wakati wa yale machungu kuwa matamu. Hallelujah. Hallelujah. Nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja. Bwana aliye nuru ya ulimwengu amekujilia. Nuru yako imewasili. Ni wakati wa kuondoka sasa. Ni wakati wa mtembeo wa kiungu kwako. Bwana asante. Sema tena asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Oh, shelelele baba. Shelelele la baba. Yes. Liko wingu kuu limeruhusiwa litufunike. Ndani yake limebeba yale ambayo Mungu amekusudia tutembee nayo ndani ya majira haya. Kuna watu linarudisha vitu vyao. Wengine walikuwa uchi kabisa ngozi na wavaa. Yaani ukitaka kujua mtu amerejeshwa kitu ni kama unamwona akiwa uchi anaviko nguvu, anaviko nguo ghafla. Ule ukiwa unaondoka. Ile hali inamwachia. Pokea kurejeshwa kwa jina la Yesu. Pokea kurejeshwa uchumi wako kwa jina la Yesu. Pokea kurejeshwa ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea kurejeshwa mafuta ya huduma yako tena kwa jina la Yesu. Vipawa vilivyotoroka ndani yako, Bwana anaenda kuvirudisha tena. Bwana asante.
Bwana asante. Katika jina la Yesu. Karibu kae. Ora babu sherere la baba basito. Na watu ilo ingu bado limewakalia juu ya linatengeneza kila ambacho limetumwa kutengeneza. Usikatize wingu lako kwa sababu watu wengine wamekatisa. Ile wingu limetumwa limebeba full package ya kile Mungu anachotaka kitokee kwako. Wengine ni Mungu anawarejeshia vitu vilivyoondoka kwao. Au takuwa yule Au takuwa yule. Yes, Lord. Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Muda wetu umesogea. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Niweze kukuruhusu. Bwana asante. Uliingia Misri kwa kitambo kidogo, lakini Mungu anaenda kwenda kukufurahisha kwa yale atakayokwenda kufanya kwako tena. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa kile unachofanya katikati yetu. Hebu sema tu asante Yesu. Najua nashukuru hapa ili tutoe sadaka, lakini naona kuna kitu hakijaondoka. Kama Bwana yuko kwenye service bado. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Wale malaika wa hudumu bado hawajaondoka. Na lile wingu la kudumu bado halijaondoka. Bwana utukuzwe. Bwana utukuzwe.
Hallelujah. Baba nakushukuru kwa sadaka hizi. Nakushukuru kwa kila anayekwenda kutoa. Nakushukuru kwa kile ambacho umekiachilia katikati yetu kama watoto wako. Sante kwa marejesho. Sante kwa zile nyota zilizokuwa zimesimama. Na sante kwa zile nyota zilizokuwa zimezuiliwa. Ni wakati wa watoto wako kwenda kwenye hatima yao. Mama Jusi wasingeenda bila nyota. Na sisi hatuwezi kwenda bila neema yako juu yetu. Ikabarabosota bababayenda rabasito. Zile nyota za huduma, nyota za kiuchumi, kabarabosita. Kababarakasu. Rikabosoto. Shetani ungekuwa na nguvu usingeongea. Kazi zako zimeharibika. Na umwache hiyo binti atumikie Mungu sasa. Sema Bwana Yesu asante kwa kila ambacho umekirejesha kwangu leo. Unajua nao Mungu, sijajua nifanyeje. Muda umeenda, muda umeenda. Lakini kuna kitu naona bado kipo. Shida ni kama watu wengine wako mwilini sana, hawezi jua hata kitu kinaendelea. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu huwezi faidi chochote ukiwa mwilini. Mungu ni roho, lazima ujue namna ya kujiconnect rohoni. Oh shara basito. Shere basoto. Sante Bwana. Sante kwa kile unafanya. Sante kwa kile unafanya. Mamlaka za kuasi ziko chini kuanzia sasa. Nguvu za kuasi ziko chini kabisa kuanzia sasa kwa damu Yesu. Enyi mamlaka za kuasi, ninawakanyaga kwa jina la Yesu. Mamlaka za kuasi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mbinguni utukuzwe. Watangulia watoto wako wanapoondoka mahali hapa kwenda kwenye miji yao. Kwa waneemeshe kwa neema yako. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Naomba wakati wengine wakiondoka wachungaji nionane nao kwa dakika chache. Mungu wa mbinguni akubariki, karibu toe sadaka yako, tuonane tena kesho. Muda umeenda, karibu toe sadaka yako, ikurusu tuonane tena kesho.
Baraka za Mungu wa Ibrahim ziambatane na wewe. Neno iliponye.